Innama al-a'malu binniyat, hakuna amali yoyote ila huzingatiwa nia. Nia yako nini? Tumekuja hapa msikitini, nia yako nini katika kuja kwenye hii ibada ya Ijumaa? Ikiwa nia umekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mtume asema katika hadithi, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Na ikiwa umekuja una malengo mengine, basi hadithi ya Mtume asema, waman kanat hijratuhu lidunia yusibuha au imraatin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi.